Karibuni wanafunzi, wadau, walimu pamoja na wazazi. Hii ni ETETA Morogoro, naitwa Mwalimu Mfaume. Anwani yetu ya leo tunasoma Kiswahili, mada fasihi, kipengele cha fasihi simulizi, ambapo mada ndogo tutaenda kuijadili ni mada inayohusu hadithi. Kipindi kilichopita tulianza na hadithi na tukasoma hadithi ngano, tarihi, misasili, ujano na soga. Tukasema hizi ndo hadithi za kimapokeo za fasihi simulizi, na katika hadithi hizi tukaweza kufanya mfano mmoja wa ngano. Leo tukasema ngano inaanza au kwa pakawa na inaishia wakaishi kwa raha mustare. Leo tunaendelea na mada yetu ya hadithi, na leo tunaingia hadithi ya pili katika zile hadithi tano. Hadithi ya pili inahusu visasili. Visasili ni hadithi fupi za kimapokeo zinazoelezea asili ya jambo fulani au maumbile fulani ya watu. Maumbile fulani ya watu, wanyama, wadudu, na wahusika wake haswa ni wadudu, wanyama, vitu visivyo na uhai, lakini hivi vyote vinakuwa na hadhi ya kibinadamu. Kwa sababu na hadithi hizi vile vile zinaanza na pau kwa pakawa. Kwa hiyo hadithi zote unazoona zinasimuliwa zinahusu maisha yetu ya kila siku. Hata leo mimi nikasimulia hadithi inayohusu ndege, bado nitakuwa nimemlenga binadamu. Nikiwa nasimulia kuhusu wanyama kama simba, swala, sungura, nakuwa na maana ya binadamu. Ndio maana hatuandiki hadithi, muda mwingine tunaandika hadithi hizi kwa ajili ya kukwepa hali ya kutoelewana na baadhi ya watu. Mfano mmoja nilishawahi kuona, mtu kasema mti huo mti gani usiozaa matunda. Akatunga mtu shairi akasema mti huo mti gani usiozaa matunda. Hasa katika kujibu hili swali, mwingine akasema, wa kwanza akasema binadamu aliyetutikiwa kizazi, mwingine akasema mti huo ni mwaridi uishiao maua, lakini mwingine akaenda mbali akasema mti huo ni mke wako uliyemwoa. Umemuoa kisura, tangu zama yuko ndani, anamaliza vyakula, hata mimba huioni. Ndipo swali ukachora usotunda mti gani. Mti usio matunda ni mwanamwali mumba. Ilileta hali ya kutoelewana kwa kati ya yule aliyetunga lile shairi na familia ya huko alipotoka. Inaonekana kuna baadhi ya watu huko, mmoja wao alikuwa ana tatizo hili. Kwa hiyo kaleta hali ya kutoelewana baada ya kuona kwamba mtu katoa jibu lililokuwa wazi. Kwa hiyo aliyepata shida ni yule aliyetoa jibu kwamba mti huo ni mwanamwali mbumba. Sasa wakamtafuta, kwa nini unaanza kutusema mtaani? Ndio maana tunapoandika habari, mtu amesema mti huo mti gani usiozaa matunda, ana maana anaongea na binadamu. Hata kama ni mti, lakini anaishi binadamu. Kwa maana hii, hata hadithi tukisema tunasimulia sungura, sungura tunamsimulia alafu ataelewa nini? Lakini maana yetu tunamsimulia binadamu. Kwa hiyo msimuliaji siku zote anaanza na paukwa pakawa. Kwa hiyo sasa tunaanza paukwa, msimuliaji anasema paukwa, wasikilizaji sasa pakawa. Hapo zamani za kale binadamu aliishi msituni, alikuwa anatembelea miguu minne kama mnavyoona leo sokwe. Kwa hiyo yule alikuwa ni sokwe zamani. Alipokuwa kule porini aliishi, lakini siku moja wakaona watembelee mjini. Walipotembelea mjini walikuwa sokwe wanne. Walipofika mjini wakawa hawana kazi ya kufanya. Sokwe wawili wakaenda sokoni kufanya fanya kazi na miguu yao minne, wanabeba mizigo wanapeleka hapa na pale. Wale sokwe wawili wakaenda kwenye nyumba ya mtu, kwenye kibaraza wamekaa tu, wanaletewa vitu wanakula, lakini baadaye yule mwenye nyumba akawatimua, wakatimukia polini kule kule walikotoka, kwa sababu walionekana ni wavivu, hawafanyi kazi. Kwa hiyo sasa kilichotokea, wakarudi kule polini. Wale sokwe wengine ambao walikuwa wamekaa pale wanabeba mizigo wakaendelea kuishi pale mjini mpaka wakazoeleka, hatimaye wakaanza kutembelea miguu miwili. Kwa hiyo baada ya kutembelea miguu miwili wanaendelea kufanya kazi, na yale manyoya yao yakaanza kutoka, nao wakaanza kuwa kama binadamu. Hatimaye maisha yao yakawa mazuri, wakaanza kusoma kwa njia ya kama mtandao vile, au kama kwa ajili njia ya ile kwa alama ishara, hatimaye nao wakawa wazuri. Kwa hiyo wale sokwe wakaishi kama binadamu,
na kuwa na miguu miwili, waliokwenda polini kula wakabaki kuwa sokwe mpaka leo, hawa wakaonekana sasa kama binadamu hapa mjini. Kwa hiyo hii ni kisa, wanasema kisa cha sokwe kukimbilia mjini. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha asili ya kwa nini sokwe alienda mjini afa baadaye akabadilika akawa anatumia miguu miwili. Sasa hadithi inatufundisha nini? Kwamba historia zipo, lakini zingine hazina uhalisia. Unaposema binadamu alikuwa sokwe, si kweli. Baba yetu Adamu na Hawa hawakuwa sokwe, ila sema tu tunapewa maneno ya kuridhisha kwamba binadamu wa kwanza alifanana na sokwe, lakini binadamu wa kwanza alikuwa ni binadamu kama kawaida. Kwa hiyo historia zingine zipo, lakini hazina uhalisia. Hadithi inayofuata ni hadithi inayohusu tarehe. Tarehe ni hadithi fupi za kimapokeo. Hadithi hizi zinahusu matukio ya kihistoria yaliyoweza kutokea hapo zamani. Matukio haya yanaweza kuwa ya kweli au ya kubuni. Kwa mfano, tunakuja kukuonesha hadithi inayofuata. Hadithi njoo, uongo njoo, utamu kolea. Hapo zamani za kale kulikuwa na vita vya majimaji. Vita vya majimaji vilianza mwaka 1905 nadhani hadi 1907. Vita hivi vilikuwa maarufu sana kwa sababu kuu tatu. Kwanza, vita hii ilikuwa kwa ajili ya kupata uhuru, ingawa moja halisi wa wazawa haukueleweka. Pili, vita hivi vilijaribu kuunganisha wananchi kama ndugu bila kujali makabila yao. Kila mpiganaji alikunywa maji ya dawa na kunyunyizia mwilini mwake. Baada ya hapo iliaminikwa kuwa wakipigwa risasi hazitapenya. Wakati huo huo askari hao walitumia maji wakikinga risasi huku wakiimarishwa kindugu, yani waliaminishwa kwamba wao ni ndugu. Kwa hiyo haya maji tunayotumia ni imani, waliingia katika mambo ya imani. Mwanzo maji hayo yalitolewa katika mzimu wa Kolero katika milima ya Uluguru. Maji hayo ndio yaliaminika binadamu ambaye alipigana vita ya majimaji walikuwa wakipigwa risasi hazipeni. Hizi ni imani ambazo walikuwa nazo, imani za kidini. Kwa hiyo vita ya majimaji ambayo Waluguru walihusika, mzimu wa Kolole huko Luguruni, waliopigana vita ya majimaji kutoka mpaka Upogoroni huko, wakina Omari Hasani Mkufu Makunganya, wote walikuwepo kipindi kile. Wale walikuja na dhana kwamba walete maji yanayotoka katika mzimu wa Kolole wakipigwa hawata athirika. Kwa hiyo vita ya majimaji ilipelekea watu kuwa na imani kubwa kwamba lazima tupambane na hao watu, na tunapambanaje bila kuwa na imani? Kwa hiyo walipigana. Baada ya kuingia Wajerumani sasa, wakatawanyika vikawa vikundi vidogo vidogo tu vya watu. Watu wakawa hawajui wale watu waliokuwa wanapigana wako wapi. Ndipo hapo Wajerumani wakaja wakamaliza vita, kwa sababu risasi ni risasi na ushirikina ni ushirikina, kwa sababu kuamini kwamba maji yanaweza yakafanya risasi isipenye ni imani za kishirikina. Kwa hiyo wakashindwa ile vita. Hii ni hadithi ambayo inahusu tukio la kihistoria. Tukasema hadithi huwa ni za kweli au za kubuni. Kwa hiyo hadithi hii ni ya kweli. Vita ya majimaji ilipiganwa 1905 hadi 1907, na sehemu zilizopiganwa, sehemu hizo nilizozitaja kama milima ya Uluguru, watu walikwenda mpaka kule Kwani huko, mpaka kule kwa Pogoro, kule Ulanga, kule Mahenge, ilipigana sehemu zote Pwani mpaka ukweli, sehemu kubwa ilipigana upande huu. Kwa hiyo basi vita hii ilikuwa ni historia ya kweli. Kwa hiyo kama tulivyosema, vita hivi ni vya kweli au vya kubuni. Hadithi ya tatu ni soga. Soga ni hadithi ambayo inasimulia matukio tu ya kuchekesha, yani kazi yake ni kuburudisha na kuchekesha. Kama hautacheka basi utatabasamu, kama hautatabasamu basi utacheka. Yani ni vitu hivyo viwili, hauwezi kununa moja kwa moja, lakini unaweza ukanuna au ukapata gagaziko pale unapoona mbona kisa hiki kimekuwa kina kilele cha baadaye, yani kilele kingine cha hadithi kinakuwa kiko mbali. Lakini hadithi hii ni fupi tu, ila kazi yake ni kuchekesha. Kwa mfano, kulikuwa na mzee Njavike na mke wake wanatoka shambani. Yule mzee Njavike na mke wake wanaotoka shambani sasa,
walikuwa wamebeba masurufu na vyakula mbalimbali, lakini katika vyakula walivyobeba ilikuwa mihogo, mahindi, mboga za maboga, lakini hakusahau na uyoga. Baada ya kubeba ule uyoga, wakati wanakwenda wakakutana njiani na mzee Likotopwike. Yule mzee Likotopwike akasema, habari zenu, salama? Akaitikia, bana vipi, naona mmebeba vitu vingi, mnarudi nyumbani utafikiri ndio mnahama kutoka shambani. Bana tumekutana na mboga imekubali, na bahati nzuri tupata na viuyoga hivi. Alipofika pale yule mzee Likotopwike akakuta wamebeba na ule uyoga, akamwambia, mbona mmechuma huu uyoga? Akasema, uyoga huu mzuri, uyoga mkubwa, mmoja tunakula nyumba nzima. Akasema, uyoga huu ni sumu, msiule. Nendeni lakini msiule uyoga, tupeni. Ambea, wewe, sisi uyoga tunakula siku zote, tunakula miuyoga. Ambea, uyoga huu unaitwa ulelema, uyoga huu unaua, ni sumu, msile. Akasema, sisi tunakula. Haya, ninawaacha. Wakaondoka. Wale uyoga ule kumbe tulikuwa mara yao ya kwanza kuuona, ndio mkubwa, lakini uyoga mwingine alikuwa anakula, ila huu mkubwa kaona, wakaochukua na wakaonesha watu kumbe kuna uyoga mkubwa. Walipofika nyumbani, mzee Njavike akamwambia mke wake, tupike ule uyoga kidogo, tusipike wote, nataka nijaribu kitu hapa. Maana maneno ya yule bwana Likotopwike anaweza kawa ya kweli. Wakapika ule uyoga, wakampa mbwa. Walikuwa na mbwa wao, wao walikuwa na mtoto wao mmoja wa kiume. Wakampa yule mbwa, akala ule uyoga, kaumaliza. Wao wanaendelea tu, kwa sababu walikuja na miogo siku, wakapika fika chakula chao wamekula. Wakamtuma mtoto wao, bwana, hebu nenda nje kamwangalie mbwa. Mtoto anaenda nje, anarudi, ambaye bwana, mbwa yupo hapo nje. Ah, sawa. Anakaa masaa mawili, anaenda kamwangalie mbwa, anaenda namwangalia mbwa, anarudi, ah bana, yupo baba, mpaka usiku, hebu mwangalie mbwa, yupo hapo, yupo. Mpaka kufika kesho, anaangalia tu ile mbwa yupo. Fika saa tano, akamwambia, mke wangu, pika ule uyoga sasa, tule mchana na chakula. Yule mzee katusumbua tu, mzee Likotopwike yule. Ukapika uyoga, wakaula, wakala vizuri. Sasa ile nataka kutunyima raha, uyoga mtamu hivi. Wamekula ule uyoga na ugali wake, Haman kibindoni, silaha mkononi, mtoto anakuja huko mbio, baba, baba, uko kafa. Hey, ukisikia mtu kafa kabla ya wakati wake, ndio huo ilikuwa. Manake kila mmoja aliingia ubaridi kwenye mwili wake. Sasa mtoto akusema kafa kafaji yule mbwa. Yule bwana akamwambia mke wake, kutokana na hii hali, jana tulimpa mbwa huyu saa tano uyoga, na leo sisi leo tumekula chakula hiki saa sita, na sisi kesho saa sita nadhani tutakuwa ndo tunakufa, mke wangu. Kwa hiyo bana, mimi naomba niungame. Si najua tena Wakristo wanaungama. Sasa mimi naomba niungame yale leo yafanya, ili nipokelewe vizuri kwa Mungu. Mke wangu unisamehe. Ah, huna taabu, kwa sababu tunakufa, mimi wangu nitakusamehe. Wewe niambie tu mabaya uliokuwa unanifanyia, basi tutamuomba Mungu atusamehe. Basi yule bwana akamwambia, umemwona yule mama Mwajuma? Yule Mwajuma ni mwanangu, na yule Janet mwanangu, hata yule wile yule mwanangu mie, wale watoto wale. Yule bwana wakati amesafiri sana, akisafiri anarudi, lakini inaonekana yule bwana ana matatizo. Kwa hiyo anazaa watoto, lakini hajui kama watoto wale sio wake, ni wangu mie. Yule mwanamke alitahamaki sana. Nani wewe? Kumbe tumekaa ndani, unatoka nje, unamchepuko. Nakwambia bahati yako, kesho tunakufa. Kama sio kufa kesho, nisingekusamehe. Lakini na mimi nikwambie, na mimi niungane kwako, mabaya niliyoyafanya utanisamehe. Sasa mimi nitakusamehe kwa sababu kesho tunakufa, mke wangu. Haya, niambie mke wangu, nao kuna jambo gani baya walikuwa wananifanyia? Akasema, hawa watoto wako, hawa watoto sita hawa, hamna hata mmoja wako. Huyu ni wa Hasani Mzibuavyo, huyu wa kwanza. Huyu wa pili ni wa mzee Kileo pale, yule mchanga muuza duka pale. Na huyu wa tatu ni yule yule bwana Kidumbwe ambaye analimalima kule shamba Mtoni kule. Akataja watoto wote wale, kila mtoto na babake.
Sasa ndio maana hawa watoto naona hata mmoja afanani na wewe. Ah! Hey, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Baba alihamaki, alimshika yule mwanamke akaanza kumtikisa, piga kulikweli kasa. Yaani una bahati kesho tunakufa, leo ningekumaliza wewe. Kumbe wewe tunakaa na wewe, una kila mwanaume wako. Ah, wewe mwanamke shetani kabisa. Lakini yeye alisahau kwamba alishafanya. Sasa mimi nimefanya na mwanamke mmoja. Wewe nimeume unaenda kwa wanaume zaidi ya sita. Umenikosea mke wangu. Kwani hamna mwanaume mwingine ambaye unaye baada ya hao? Sema ah, wapo wawili kama watatu hivi saizi ninao. Ah! Wewe mwanamke wewe. Ha. Yaani ningekuacha sema nataka tu niende peponi. Ningekuacha mimi leo. Kwa hiyo kila mtu kakaa pale kafura, kakasirika. Wakati wamekaa wanayawaza hayo, mara akaja jirani. Kaja jirani, sasa jamani poleni. Asante, wakajua wanapaa pole kwa sababu ya mbwa wao kafa. Poleni bana maki, da, mbwa yenu mlikuwa mnampenda sana. Lakini tokea tu bahati mbaya, wakati naenda kazini, gari yangu ikamgonga mbwa wenu akafa. Ha? Kumbe huyo mbwa hajafa kwa ajili ya uyoga, kafa kwa ajili ya kugongwa na gari? Ah, wewe mke utaniambia. Liliyai jeusi mlikolitoa. Kamgeukia mke wako, vita ikaanza. Baada ya kumgeukia mke wake, vita ilianza pale, mara akaja balozi nini. Kila mtu kasimulia yake. Akasema mwanamke umefanya vibaya, mwanaume naye amefanya vibaya. Kinachotakiwa hapa msameheane. Lakini wewe mwanamke umezidi. Balozi naye anamwambia mwanamke naye amezidi. Ulichokifanya kikubwa zaidi ya mume wako. Kwa hiyo kumbe yule mbwa hakufa kwa ajili ya kula ule uyoga, ila amekufa kwa sababu aligongwa na gari, na jirani kaja kutoa pole na kawapa na hela ya kuwafariji. Hadithi ikawa imeishia hapo. Inatufundisha nini? Haki kila unapoandiwa andiwa andika hadithi, lazima uandike funzo la hadithi ile. Inachotufundisha kitu cha kwanza, kwamba unaweza ukaweka siri, lakini kuna siku Mungu atakuungua. Mungu yupo. Kama huamini basi, jaribu, tizama unapata usingizi saa ngapi. Mtu ataweza kuniambia usingizi yeye kapata dakika ya ngapi? Mwingine aniambie kwa nini analala alafu anaamka. Na mwingine aseme ili jua ili linatoka huku linakwenda huku. Kivipi? Nani anafanya shughuli hiyo? Na useme kwa nini hii mbingu inaninginia tu. Na hii ardhi ipo milele na milele. Nani kafanya shughuli hii? Vitu hivi vizito vizito kijiuliza haraka haraka, afu hata wewe uliviumbwa. Hujioni kuna tofauti kati yako na mwenzio? Kuna tofauti, huyu mweupe, huyu mweusi. Nani anafanya hii rangi ya ku huyu mweupe, huyu mweusi, yani rangi hizi za kunini kupendezesha? Kwa nini Mwenyezi Mungu kaipamba dunia yake hivi? Kwa nini kuna maua mekundu na meupe, mekundu na meusi? Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo. Kwa hiyo anasema kwamba tusifanye jambo tukadhani kwamba Mungu atuone, kuna siku atatuumbua. Ingine anasema kwamba kufanya uaminifu ni jambo bora zaidi, linakufanya uwe na amani. Wale hawakuwa waaminifu wote, kwa hiyo walikutana wale. Kwa utakuta hata wengine huwa wanaoana, lakini huyu anamchepuko huku, huyu anamchepuko kule. Kuna moja alimba, na kupenda lakini na kuomba usilete ukimwi nyumbani. Maana yake nini? Yeye anamwamini, anajiamini yeye kwamba hatoki nje, ila mke wake anamwambia usilete ukimwi nyumbani. Ana maana kwamba asiwe mchepuko. Hii inatufundisha sana kwamba tusipende kufanya vitu vibaya tukitegemea kwamba hatutaumbuka. Sasa kuna siku Mungu atatumbua hapa hapa duniani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoe mambo mabaya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, na tufanye mema ili kesho tuione paradiso. Hiyo ni hadithi inaitwa Soga. Hadithi ya mwisho, baada kuona soga, visasili na tarehe, wakati huo ngano tulishaisoma. Leo tunamalizia hii hadithi inayoitwa Vigano. Vigano, hadithi hizi zinasimuliwa maovu na makosa ya watu waliotokea katika jamii kwa lengo la kuadilisha. Misemo na methali mbalimbali na hao vitendawili, mafumbo ni misingi ya hadithi hizi. Kwamba ukikutana na hadithi hii, hiki kijano siku zote kinakuwa na kinazingatia sana misemo. Sasa hadithi yetu inaanzaje?
hadithi njoo, uongo njoo, utamkolea. Hapo zamani palitokea familia mbalimbali zilizoishi katika kijiji kimoja, kijiji cha Chekeleni. Kile kijiji cha Chekeleni kulikuwa na watu rahimu sana walioishi bila bugudha, ghaidha wala adha. Walipendana kwa hamu na ghamu, huku nyoyo zao zikiwa zinaondoa balaghamu iliyoshika kooni. Walipendana sana, walioleana na kuzaliana. Lakini mzee mmoja, mzee Liponipahe, alikuwa na mke wake na watoto wake saba. Watoto wake walikuwa 12. Alizaa kwa mke huyu mmoja. Wale watoto 12 wa kike walikuwa 4. Wa kiume walikuwa 8. Baada ya kuishi kwa muda mrefu, wale watoto wakakua. Wa kwanza alikuwa wa kiume, wa pili alikuwa wa kiume, wa tatu alikuwa wa kike, wa nne alikuwa wa kiume, wa tano wa kiume, wa sita wa kike, wa saba wa kike, wa nane wa kiume, wa tisa wa kiume, wa kumi wa kiume, kumi na moja wa kiume na 12 wa kike, kwa sababu walikuwa ni 4 tu watoto wa kike. Walipokuwa, ule mtoto wa kwanza akaoa, wa pili akaoa, wa tatu wa kike, kila akija mwanaume anasema mimi wangu bado kuzaliwa. Akaja mdogo wake wa kiume akaoa. Akaja mdogo wake wa kiume tena akaoa, baadaye akaja mdogo wake wa kike akaolewa, wa kike tena akaolewa, wa kike wameolewa mapema mapema. Mpaka mdogo wake wa mwisho anaolewa na kaka zake wale wanaoa, yeye bado. Akatokea kijana mmoja wa pale pale kijijini, akamwambia mama, kweli mimi na urembo wangu huu niolewe na huyu? Cheki miguu yake imejaa magari. Huyu bwana mkulima sana, mtakufanya mda, mimi mwangu bado hajazaliwa, mimi mzuri bwana, siwezi kuolewa na mwanamume kama huyu, wangu hajazaliwa. Atakuja tu mama, mimi nauza mama. Niolewe na huyu. Anaondoka. Kijiji cha kijirani akatokea mwingine, akaja pale akaleta mali nyingi. Akasema, mama hata alete mali gani nimpende mie, kama sijampenda hata mali yake siitaki. Huyu sio wa kunioa mie, mimi yuko wa kunioa, bado hajazaliwa tu. Baba akaja akasema, mwanangu, kuna giza na mchana, kuna siku itafika watu wanaume watakosekana, umri unaenda, olewa. Baba, mimi sasa ndio kwanza na miaka 17. Zamani alikuwa binti akivunja ungo tunakuolewa hapo. Sasa babake akamwambia, umesahau wewe mwanangu hauna miaka 17. Wewe mkubwa, mdogo wako wa mwisho ndio ana miaka 17 na kashaolewa. Wewe sasa hizi una miaka 27. Mkubwa, mimi hata kama nina miaka 27 lakini unanionaje baba? Si kama na miaka 17. Mbia amna, umri unaenda mwanangu. Basi wakaendelea kuishi, aliendelea kukataa wanaume. Siku moja akatokea mwanaume, walikuja kipindi kile magari yao ni farasi, punda, nini, wakaleta mahali kwa farasi wasiopungua 100, punda 100, ng'ombe usiseme, mbuzi, kondoo. Wakaja wakaleta mahali, afu akashuka kidume kimoja handsome balaya. Kaja pale, ni handsome kweli kweli, wanasema wazungu handsome, lakini sisi tunasema ni mtanashati sana. Mtanashati, kapendeza. Sasa kufika pale wakapiga hodi. Mama alistuka kuona ule ujio ni watu wengi, afu wote wametulia, yani hamna hata mmoja ambaye sio mtanashati. Wakawa piga hodi wakasema, na sisi tunahitaji kumuona binti yenu. Binti yenu tunahitaji kumuoa. Kwa hiyo sisi tunahitaji kumuoa binti yenu kwa sababu tumemuona siku nyingi na tunajua mtoto wetu atamuoa yeye. Kwa hiyo wale mama na baba wakamuita mtoto wao. Baada ya kumuita mtoto wao, wakaanza kumwambia, bwana, mwanaume amekuja amejitokeza, nataka kukuoa. Baada kuwaambia vile,
Mtoto akamwambia mama yake, mama, nilikwambia wangu bado kuzaliwa, huyu ndo mwanaume wangu. Basi mama akasema, nashukuru mwanangu sasa anaolewa. Nashukuru mwanangu sasa anaolewa. Baada ya hapo kilichotokea, mama akaandaa sherehe na baba wakaandaa sherehe, sherehe ikawa kubwa, haijawahi kutokea katika vijiji vyote 10 vilivyozunguka eneo lile. Kwa hiyo basi, baada ya hapo Mungu akawawezesha wakaoana. Kama nilivyosimulia, zamani mtu akiolewa mume ndo anakuja kukaa kwa mke. Kwa hiyo akajengewa nyumba pembeni pale kwenye nyumba ya familia, akakaa yule mwanamume. Akawaacha ndugu zake wakarudi nyumbani, wakaendelea na maisha pale ya kilimo na mambo mengine. Zile mali ziko pale wanaziendeleza, akawa ndiye tajiri wa kile kijiji. Baada ya kuishi miaka mingi, yule binti akamzalisha watoto 7. Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa 7 ndo alikuwa mgongoni. Alikuwa ndo katoka kuzaliwa na miezi 2-3. Ndipo hapo sasa, siku hiyo wakati wa asubuhi wameamka, wanajiandaa kwenda kunywa chai. Wakanywa chai, maisha yakaenda, siku zinaendelea. Kumbe wakati siku zinakwenda, yule bwana alikuwa anakwenda, hapa pembeni kulikuwa na mti. Ule mti alikuwa akifika anaukalia ule mti. Unajua ukiukalia mti ambao una tawi kubwa hivi, matawi yale, ukilikalia lile tawi kila siku linalala, linapinda. Mwisho lile tawi likakaa kubwa, likakaa likanyoka hivi. Kwa hiyo alikuwa kila siku analikalia lile tawi, analikutafuta mpaka likanyoka lile tawi. Sasa siku hiyo wakati wameenda anakunywa chai, mara akatokea yule bwana akachukua chai anawamiminia watoto wake. Wakati huo mke wake anaendelea kupika vitu vingine kule jikoni. Yule bwana akaweka, akawa anaweka majani ya chai. Kumbe yale majani ya chai alichanganya na dawa. Akaweka ile dawa na majani ya chai na ile dawa, hawakujua watoto kwa sababu alikuwa anakunywa yeye na watoto wake tu. Mke wake alikuwa anaendelea kupika huku alete viazi mbatata vile avilete huku. Kwa hiyo basi, baada ya kunywa sasa, yule mama alipokuja, mama hao wale watoto wale, naye akamiminiwa chai na yule bwana. Lakini ile chai hakuiweka kitu, kwa sababu chai ile majani ya chai yale alimiminia kwenye vikombe. Kwa hiyo yale majani ya chai yale hakuwekewa yeye yule bibie. Akachukuliwa majani ya chai halisi sasa, akaweka, akawa anakunywa. Baada ya kula, wamekula viazi maboga yale safi, mara yule bwana mabawa yakaanza kumuota. Baada ya kumuota mabawa, akapaa akaenda katika ule mti, ule mti ambao alikuwa ameuweka hivi, akaenda akakaa pale juu. Anakuja mama sasa, mke wake anashangaa, huyu mbona kaka kapata mabawa, kapaa akaenda kwenye mti, kuna nini? Yule bwana kakaa pale kama dakika 3-4, akaanza kumwambia mke wake huku anaimba, akawa anaimba hivi, ya heya ya heya mke wangu, ya heya ya heya ya heya mke wangu, ya heya mimi nakwenda, ya heya kwa wazazi, ya heya nikatambikia, heya kwa wazee, ya heya kwa vilembwe, ya heya na kwa mababu, ya heya ya heya ya heya mke wangu, ya heya. Baada ya kusikia ule wimbo, watu mmoja mmoja wakaanza kusogea katika kile kijiji, kwa sababu alikuwa anatoa sauti kubwa sana. Baada hapo mtoto wa kwanza kapata mabawa, makili dawa inazidi kuchana mwili, akapata mabawa naye akapaa, akaenda pale pale kwenye tawi lililokaa babake, naye akakaa pembeni ya babake kidume kile. Bahati mbaya alizaa watoto wote wa kiume. Kakaa pale juu akaanza naye kuimba, mtoto wa kiume huyo, ya heya ya heya mama, ya heya ya heya ya heya mama, ya
ya tunakwenda ya ya kwa wazazi ya ya kwa mababu ya ya tukatambikia ya na kwa mabibi ya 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 mama ya ya akaja akaruka watatu wa pili akaruka watatu akaruka wanne mpaka wa sita. Wakati anaruka wa sita, mtoto wa mgongoni wa miezi mitatu anakuruka kwa mamake, mtoto anakagazana kule mbele kwenye bana, mtoto anahangaika, mama kwa anachanganyikiwa, wanangu wamegeuka wamekuwa ndege, wamepaa juu, amechanganyikiwa. Ah, mara mtoto kakurupuka kachana nani ile mbele kule, naye kamepaa juu, kakaenda kukaa pale, wakatimia watu nane, watoto saba na babao pembeni, mtoto naye anaimba ya heya ya heya mama ya heya tunakwenda ya heya kwa mababu ya heya kwa mabibi ya heya kwa vilembwe ya heya tukatambiki ya heya ya heya ya heya mama ya heya. Baadaye wakaanza kuimba wote, kuanzia wale watoto wote saba wakaanza kuimba ya heya ya heya mama ya heya tunakwenda ya heya kwa wazazi ya heya kwa mababu ya heya kwa mabibi ya heya kwa vilembwe ya heya tukatambiki ya heya ya heya ya heya mama ya heya. Hao wakapana babao wakaondoka kusikojulikana. Baada ya kuondoka, wale wanakijiji wamejaa pale nyumbani, wakamfuata yule mama, kimetokea nini? Asee bwana, huyu bwana kajiuka, kajiuka ni ndege kubwa, wameondoka na watoto wote, watoto wote saba. Kwa kilichotokea hakuna njia hapa, mama kabakia peke yake. Yule mwanamke alivyoona watoto wake wote wameondoka na mume wake akazimia. Baada ya kuzimia sasa, akazimia, alipokuja kupata fahamu, wanaonekana wale wanaume walikuja kuleta posa pale, wengi tu wameleta posa pale, wakanyimwa. Akatokea mtani akaambia, wako si bado hajazaliwa? Asiyesikia na mkuu huvunjika mguu. Si tulikuambia wewe leo ungekuwa mke wa thamani? Yule ulimwambia wako bado hajazaliwa, huyo bado kijana, cheki katakawala mtoto mke ana watoto wake saizi wametulia. Ungekubali kukaa na yule mwanaume? Hawa wanaume ungemkubali mmoja wapo, kingekutokea nini mama? Cheki umeenda kuchukua mtu ambaye humjui, kwa sababu tu umesema mtanashati, umempenda mzuri kuliko wanaume wengine, lakini aliyokutokea ndo hayo, kizuri akikosika solo. Sasa wewe na familia yako mmeona kilichowakuta, cheki ndugu zako wote wameolewa na kuoa. Kwa hiyo sisi tunaondoka na tunamshukuru Mungu kwa ile kutokea. Wakaondoka wale wanakijiji. Baada ya pale, ile familia ilipata shida sana, chakula kilipotea, hakukuwa na kitu, kukazuka janga la njaa. Njaa iliyozuka katika familia ile haikuwa ya kawaida. Sasa katika moja ya familia zile, moja alienda kuolewa mbali huko, ambapo kule alikuwa mume wake naye ana pesa, yani ana mali nyingi. Vinikie pesa hizi, ana mali tu, alikuwa na nyingi, mifugo hii, papunda ya farasi, naye alikuwa naye, aliolewa na mtu wa maana tu, lakini huyo hakuwa mbaya. Wakatumwa vijana wawili, nendeni kwa dada yenu alikoolewa kule, kamwambieni huku tuna njaa, nendeni. Wakaondoka binti mmoja kati ya wale watoto wa wale ndugu zake yule mwanamke na kaka yake, wakaondoka wakiwa wawili. Wao walikuwa na miaka 18 19 hivi, kwa sababu walikuwa ndio wakubwa wakubwa kidogo. Wakaondoka, lakini wakati wanaondoka kaambiwa, msile kitu njiani, chakula tunachowapa kikikisha, basi msile kitu njiani, mtakutana na matunda nini, miogo ya watu huko, sijui viazi, achaneni navyo. Hakikisheni tulichowapa mle mpaka mfike, na mkitoka kule mtakachopewa kule mle mpaka mfike, msile vitu njiani. Wakakubaliana sawa, wakaondoka. Wale watoto wakaenda wakala vile wakala mpaka wakamaliza njiani.
wakavumilia hadi wakafika. Uzuri wake alipewa chakula kingi, wakala wakamaliza njiani. Tulikuwa nao msafara wao ulikuwa ni kuanzia asubuhi, wanafika kule saa 2 usiku. Kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku ndo wanafika kule. Kulikuwa ni mbali sana. Zamani watu walikuwa wanatembea. Wakafika kule, wakakaa siku ya kwanza ya pili, wakapewa chakula cha kula njiani na wakapewa ya cha kubeba kwenda nacho duniani, kwenda kwa ndugu zao kule. Wakapata chakula, akawaambia tunawapa hiki chakula kidogo, chakula siku mbili, sisi tunakuja na hawa farasi kuleta chakula nyinyi mwaka mzima. Tatizo lililotokea tumelipata la dada kukimbiwa na watoto wake, wala watoto wanarudi. Wakati huo yule dada na mume wake wanajiandaa kuweka vyakula kwenye yale mapunda yale na mafarasi, ili walete chakula nyumbani, kwa sababu familia imepatwa na janga la njaa, kwa sababu yule bwana alipoondoka kaondoka na kila kitu na mabalaya yakazuka pale nyumbani. Wakati wanaondoka kurudi nyumbani, yule mwanamke baada ya kumzongazonga wana kijiji, akaondoka pale kijijini, akawa kama kachanganyikiwa, akaondoka anaenda porini. Sasa kule alikoelekea mume wake na watoto, akafika maki alikuwa atakoga kwenye haogi, nguo anazovaa za ajabu ajabu, akafika porini anaimba ya heya ya heya wanangu ya heya ya heya ya heya wanangu ya heya, nimekuja ya heya, twende wote ya heya, tukatamiki ya hena kwa mababu ya heya, kwa mabibi ya heya ya heya ya heya wanangu ya heya, nipokee ya heya, nimetengwa ya heya na jamii ya heya, kwa sababu ya heya, baba yenu ya heya ya heya ya heya wanangu ya heya. Mama anakwenda, nguvu hana, anakwenda kule polini. Amekwenda siku ya kwanza pili, wale watoto sasa wakati wanarudi, mtoto wa kiume yule jai kaanza kumuuma. Unajua mtoto wa kike na wa kiume tofauti yao kwamba mwanaume anakuwa na njaa haraka kuliko mwanamke, kwa sababu mwanamke yale matiti yanahifadhi chakula. Baada ya hapo, mama yule amepotea polini, sasa huko dada mtu na kaka mtu anarudi nyumbani. Wakiwa njiani, mtoto wa kiume jai naye ameanza kumuuma. Kaambia dada, mimi jai naniuma, chakula tumemaliza. Ambia wazazi wametuambia tusile chochote, hata matunda ukiaona usiale. Nimeona matunda dada mazuri matamu yale, tukale. Ambia usile, tumekatazwa mpaka tufike. Matunda ya mtu hayafai, mengine yana sumu. Ambia na haya tunakulaga, haya hayanaga sumu. Ambia hamna, huko hakuna mambo ya mauzauza. Mara nyingi watu tunaonaga watu wamesimama, kumbe maskini sio watu majini, kwa hiyo unaweza kula matunda sio sahihi. Ah, basi wamekwenda. Baadaye yule kijana akaona miguu imepita, akawa anaifuatilia ile miguu kuona kuna nani, lakini kaenda hakukuta kitu, kwa sababu baadaye miguu ikapotelea polini, hakuona ni nani. Basi akarudi kule. Wakati yuko polini, dada mtu anamsubiri sasa kwa mbele, kwamba ameona miguu, labda afuatilie pengine kuna chakula. Dada yake kaenda anamsubiria mbele. Yule mara kijana katoka pale, kaanza kuchuma matunda yale. Baada ya kuchuma matunda akaanza kuyala, kala kashiba, akakaja akamwambia dada, nimechuma haya matunda, mimi nishakula sana huko, na wewe njoo uchukue tule twenzetu, maki hapa niko vizuri, nitabeba mzigo vizuri tu. Dada mtu alisikitika sana, akasema, mdogo wangu, tumeambiwa usile kitu, kwa nini umefanya hivyo? Tu wasikilize wazazi, mzazi akiongea na maana ya, wamesema tu wale wazee hamna kitu. Mimi nishashiba, mbona sijisikii mbaya? Twenzetu dadangu, kabeba mzigo, chukua matunda. Kama mimi sichukui, beba mwenye basi, nitakula mwenye mbele. Akaweka kwenye mzigo, anaondoka. Wamekwenda. Kufika kule mbele, walipofika mbele sasa, mtoto wa kiume akaanza, macho akaanza kuwa mekundu. Wamekwenda, mara nguvu za mwisho. Sasa dada mtu anageuka, anamwona, hey, kama macho mekundu, kuna nini? Kwa hiyo macho yakaanza kuwa mekundu, mara akaja kuwa meusi, anakwenda, mara nguvu zikaanza kuisha. Akamwita, dada, mimi najisikia mnyonge, nguvu zinanishia. Kuja kugeuka, anakuta mdogo wake nyama zinaanza kutoka toka mwilini.
nisaidie dada, ule mzigo ukadondoka chini. Mala akabakia kuwa ni mifupa tu huku inatembea. Dada, mimi nakufa dada, nisaidie. Dada akatua mzigo, akaanza kulia. Kaambia mdogo wangu, lakini wazazi walituambia, kwa nini hukunisikia, kwa nini huwasikii wazazi, kwa nini lakini. Na hili ni tatizo kubwa, nadhani mnaona, saizi sisi tukishazaliwa tu baada ya siku tatu, tunaenda kutahiriwa. Kumbe tutakiwa tuachwe, mpaka tukue tujitambue miaka 10-15 hivi, ukienda kutahiriwa yale machungu yale, ukiyapata, utajua duniani kuna matatizo. Sasa matokeo yake sasa kwa sababu tukishatahiriwa wakati watoto wadogo hatufundwi, na ndio kinachotokea sasa kwa huyu kijana. Akaona yeye maisha yake duniani hakuna matatizo. Basi akalia yule mtoto, yule dada kakake, akayakamwagika ile mifupa ikamwagika chini. Dada amebaki peke yake yuko katikati ya pole. Walikuwa ndio wanakaribia kufika kama kilomita 5 zimebaki. Na kilomita 5 sio ndogo. Utembee kwa mguu kilomita 5 sio ndogo, afu una mizigo. Basi akaanza kumwambia, kumuimbia kaka mtu. Akamwambia, baba alisema nyama la tuike ukayo nyama, tusile matunda nyama la tuike ukayo nyama, matunda ya mwitu nyama la tuike ukayo nyama. Akiimba vile, ile mifupa inainuka, inaanza na yeye kusema wow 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 wow. Basi ikiwa inainuka anatembea. Kwa hiyo yule dada mtu akawa amebeba mizigo yote miwili huko anatembea, akiwa anaimba ile mizigo inamfuatilia na yeye anaimba wow wow. Basi anazidi kwenda naye. Anaimba tu sasa, dada mtu anaimba huko hadi analia. Baba alisema nyama la tuike ukayo nyama, tusile matunda nyama la tuike ukayo nyama, matunda ya mwitu nyama la tuike ukayo nyama. Wow wow wow. Eti baba alisema nyama la tuike ukayo nyama, na mama alisema nyama la tuike ukayo nyama, tusile matunda nyama la tuike ukayo nyama. Wow wow wow. Wanakwenda, wamekwenda. Unajua katika familia zetu zamani ilikuwa wanazungushia hivi, ukienda kule Kiteto kule, ukaenda kama unaelekea Kondoa. Nilikwenda siku moja nikakuta eneo la mtu, mtu kazungushia ile minyaa ile, amezungushia nyumba yake. Ndio zamani kulikuwa kuna eneo mtu anajizungushia yeye na familia yake, yani uko nyumba ya mtoto hapa, baba hapa, babu hapa. Kwa hiyo eneo sasa walipokuja kutokea katika msitu ule, anakaribia katika ule msitu kama mbaki kama nusu kilomita, anaimba. Wazazi na familia nyumbani wanasikia, wanasikia ule wimbo. Baba alisema, mtoto kachoka, sauti imekauka. Baba alisema nyama la tuike ukayo nyama, tusile matunda nyama la tuike ukayo nyama, matunda ya mwitu nyama la tuike ukayo nyama. Wanasikia wow wow wow. Mama akasema, mme wangu, tumepoteza kijana, tumepoteza kijana, nyumbani kuna kilio. Ndo mwanangu kapotelea porini, wajukuu nao hawa wanaondoka, tunafanyaje? Wakaanza kulia, wakajipanga. Kisheria, wakati tukio hili linatokea, inatakiwa watu wabaki wasimame pale wakisubiri kupokea maiti ya mpendo wao. Wakawa wanasubiri watokee pale. Basi binti anaimba, mara huyo anatokea na mizigo. Baada ya kutokea wanaenda polepole nao huko wanaimba, wanamsaidia. Baba alisema nyama la tuike ukayo nyama, huku nguvu zimeisha, sauti imeisha, na yule wale ndugu nao wanaimba. Eti baba alisema nyama la tuike ukayo nyama, tusile matunda nyama la tuike ukayo nyama, matunda ya mwitu nyama la tuike ukayo nyama. Wow wow wow. Wanakwenda, wanazidi, wanafika mapale, wanawapokea. Baada kupokea yule nani, yule fuvu anaendelea kulimbilia hapo, tayari wameshachimba kaburi, wakaenda kuzika. Wakalifukia, wakawa wamekaa matanga wanalia. Baada hapo kuna baadhi ya watu wakaambiwa, msiende tena kule na msiimbe tena wimbo, mkiimba atatoka, kwa sababu yule tumemzika, lakini tumemzika akiwa fuvu, kiwimba wimbo tena.
atafufuka. Basi tumekaa, wamekaa, wameishi pale. Wale watu kulikuwa na watoto wanasikia ile nyimbo wakati wanaimba. Wakati wanacheza cheza pale wale watoto wakaanza kuimba na wao. Mama alisema nyama la tuike ukayo nyama. Tusile matunda nyama la tuike ukayo nyama. Matunda ya mwitu nyama la tuike ukayo. Ah, yule kafumuka kule. Maki walikuwa nasikia nyumbani tu. Kafumuka kule. Wow, wow. Ah, wale watoto wakakimbia mbio kweli kweli. Wakakufika wanashangaa lile skeleton lile lina nini fuvu linakuja. Wakawaambia nyi watoto mbona hamsikii? Kwa nini hamsikii ya wakuu? Asiyesikia la mkuu vunjika guu. Kwa nini mnaambiwa msifanye kitu mnafanya? Basi wakaliimbilia tena wakalirudisha kule wakalizika tena upya. Wale watoto walikoma kwenda tena kule. Baada ya hapo wakawa na nani wanatizama wafanyeje sasa. Mama kashaondoka kwenda kuwatafuta watoto wake akiwa katika dhofu la hali baada ya kijiji kumzonga kukosa mwanaume sahihi. Basi ndipo hapo wakachaguliwa watu kumfuatilia yule mama aliyeenda polini baada ya watoto kurudi. Vikachaguliwa vidume kadhaa kama nane viende polini alikoelekea yule mwanamke ili wakapate kumuona huyo mwanamke kama yupo. Yule mwanamke sasa kule polini anaenda. Hali chakula siku ya tano hii hayupo. Anakula nini? Basi anakwenda tu akili imempaa. Kaenda naye akawa anatafuta. Sasa yeye akatafuta matunda akawa anakula matunda lakini matunda yale sio ya kumtoa ngozi bali matunda yale yalikuwa ni kumuua kabisa, ni sumu unakufa kabisa. Kilichotokea sasa akaenda polini yule mama akiwa mnyonge mchovu sana anaimba ya he ya ya he ya mume wangu ya he ya ya he ya he ya mume wangu ya he ya nimekuja ya he ya twende wote ya he ya kwa mababu ya he na kwa mabibi ya he ya tukatambikia he ya ya he ya ya he ya mume wangu ya he ya. Anakwenda polini, amefika mahali mara akasikia kama kuna watu wanaongea, kuja kugeuka kadhani ni watoto wake kwa sababu walikuwa wengi. Anakuta ndege tu analuka luka, akaanza kuimba tena ya he ya wanangu ya he ya ninakuja ya he ya nipokee ya hey, ya twende wote ya hey, na kwa mababu ya hey, ya tukatambikia hey, ya kwa vilembwe ya hey, ya hey, ya wanangu ya hey, ya. Yule mama akadondoka chini, nguvu tena zimemuishia, akakaa pale yule mama hadi akafa. Baada ya kufa yule mama, kumbe wale watoto ile sauti ya mama wao kule polini waliisikia. Wakaja kama ndege tena, wakafika, wakamkuta mama yao kalala pale kidani mzima. Wakaanza kuimba ya he ya, ya he ya mama ya he ya, ya he ya, ya he ya mama ya he ya, tumekuja ya he ya kukuchukua ya he ya twende wote ya he ya kwa mababu ya he ya tukatambikia he ya kwa vilembe ya he ya. Wanaona mama atatikisiki, wakamgusa hivi wakakuta wabaridi wa zamani kashakufa toka jana. Ndipo hapo akaanza kuimba tena ya he ya, ya he ya mama ya he. Hapo anaimba huku analia, mama ameondoka. Mama ni mama, yaani mama hata akizaa chui kunyonyesha lazima. Kwa hiyo mama ni mama, inawauma watoto. Ya he ya mama ya he ya, umekwenda ya he ya kuzimu ya he ya, umetuacha ya he ya peke yetu ya he ya, na ukiwa ya he ya. Wakasikia watu wanaongea ongea huko. Basi wale kwa sababu wameshabadilika sio watu wa kawaida, wakapaa wakaondoka. Wale ndugu wakaja wakamchukua, wakafika wakamkuta pale ndugu yao kafa, wakamchukua wakaenda kumzika. Ndipo hapo watu wakati wamejaa pale kwenye msiba wakasema, jamani, asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Huyu binti alitakia, alikuwa amekuja watu kumuoa, alikataa. Sasa kilichompata nadhani Mungu kama mizimu, maana zamani alikuwa anaabudu sana mizimu. Mizimu imefanya kazi yake. Kwa hiyo asimlaumu mtu, yaliyomkuta ameyataka mwenyewe. Lakini akainuka mmoja wa watu wenye busara pale kijijini, akasema jamani, mguu wenye kidonda kukata sio dawa, ilitakiwa tumsaidie angalau kwa hili au lile. Tumemwacha amepotea mpaka kafa kwa sababu ya wanaye, amekosea lakini ilitakiwa tumsaidie. Kweli alikosea, lakini sisi kama binadamu tunatakiwa tumsaidie. Yaani tusimvishe sana mtu aliyezimia. Kwa hiyo basi, lakini tumekosea, lakini tutambue kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hadithi yangu imeishia. Kwa hiyo kichwa cha hadithi yenyewe inasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na imeishia hivyo hivyo. Sasa baada hapo, kama nilivyosema, hadithi yetu inatufundisha kwamba tuwe wasikivu kwa wakubwa wetu na hata wadogo. Unaweza kama mtu mdogo kile akakutolea wasia mzuri, akakupanya nasaha nzuri, akatoa maelekezo mazuri. Kwa hiyo tuwe wema, tuwe wasikivu, na tusipende kula vitu. Wanaume wengi ndio tumependa sana kula matunda mwitu haya. Tunapenda sana kula matunda mwitu, na ndio maana tunashindwa kufikia mafanikio. Matunda mwitu ni nini? Na sio wanaume peke yake, hata wanawake wanaweza kula matunda mwitu. Ndoa nyingi leo zinaharibika kwa sababu ya kuchagua. Wanawake leo kuchagua wenyewe, wanaume kuchagua wenyewe. Matokeo yake unapata mwanaume ukikosea kuoa au kuolewa, maisha yako yanaharibika. Na ndoa nyingi leo zinavunjika. Nifika utakuta kina mama ntilie, uliza mume wako yuko wapi? Baba tulishaachana miaka 6 imepita, ishajizoelea kukaa peke yangu. Kwa hiyo saizi wanasema wanadanga. Kwa hiyo sasa tuache kusema kwamba wangu bado hajazaliwa, na hawa wanawake bado wapo. Wanawake mfano wa huyu mama wapo wanaosema wangu bado hajazaliwa. Mwanaume gani? Ki mwanaume gani kile chimbamba kaa kuni? Mwanaume gani mfupi kaa nyuma? Mwanaume gani mrefu kapitiliza? Yaani kila kitu yeye anakiponda. Kwa maana hiyo, kutokana na hilo basi, mimi nataka mwanaume ambaye ana 60 nini, wanasema pack 60 nini. Haya mambo haya unakuja kupata wewe unayemtaka wewe na mtaitisamu, kumbe tabia yake ya ajabu. Mara nyingi maendisamu nao waita wengi ni viraza. Na mkiwa wana viraza, watoto wanakuwa mazezeta. Hadithi yangu leo zimeishia hapo. Kwa hiyo tutaendelea kipindi kijacho na hadithi zingine na mada zingine. Tutaingia mada inayoitwa sarufi. Wakati tunapumzika kidogo tu, wakati tunasubiria semi na sanaa za maonesho kule, tutapiga kidogo sarufi, tutaendelea. Kwa hiyo sasa swali na kuachia, je, yule mama alistahili yale mateso? Wale watoto walio mtoto alipata yale matatizo, alikuwa anastahili naye yale matatizo aliyomkuta? Je, wazazi wanafanya kazi yao? Jamii ifanye nini sasa juu ya haya matatizo yanayotokea? Naitwa Mwalimu Mfaume Eteta, Morogoro.